Hey, hi viewers, we are the Kush family. Leo atuongei sana. Challenge ya chakula moto. Mwenye atamaliza wa kwanza, tutaona ni nani. Direct from the fire. Yeah, direct from the fire. Unaona moshi? Hata sionekani. Na yako ni dogo sana, buo mezia hiyo chakula. Si dogo. Ah, hiyo ni dogo sana chakula. Kulishinda wewe. Sasa unacheka nini? Situkule. Ile namaliza mbele yako. Mwenye atamaliza wa kwanza akule hizo zingine. Utajua kuna watu wanakuwanga na friji kwa mdomo wewe. Sasa wewe unakula kweli, ha? Ndio sio challenge hiyo. Unakula pole pole sana. After fasting, nilikuwa fasting. Steno ni shida leo. Leo ni kama nitakubali matokeo kabla yatokee. Hapana. Nichezea, bado unakula.
Moshi, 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 moshi. Moshi. Tustima tumeheka. Hata tutafute light. Mzee tuone. Ai, ué, isso é zango, isso aqui é zango. Bye. Subscribe. Subscribe. Thank you for the support you have accorded us so far.